You missed it. We have just been blessed by the presence of one Dana Nyange, and she has a sauti, of which is Nyororo. Yes. Kwa kizungu ni nini? Sauti Nyororo? Sauti chain. Na mali safi ende che? In conclusion, hashtag is False Nation. Anyway, welcome back once again to your favorite show. And nikisema welcome back, haimanisha tukua tumeenda sana. Just a few seconds for us to breathe. Kukua starstruck sisi kama teachers, alafu sasa ndo turudi kama tuko composed. Yes. Karibu sana tena Dana Nyange. Asante sana. I'm asking. Yani, siyo nianze wapi ya? Mziki, yani pale Tanzania na Kenya. Mwana tofauti? Ah, tofauti. Upo baridi. No, ya kwanza. Lakini naweza sema karibia vitu vingi, most of the things ambao unaona hapa havina tofauti sana na nyumbani. Sijui kwa sababu tuko karibu na hisi tunashare vitu vingi sana. Nilikuwa najaribu kuuliza hata maybe different kitu ambacho naweza test in Nigeria, labda chakula cha Nigeria kiwe tofauti au namna gani. Unakuta most of the things ni the same ambavyo tunatumia hata Tanzania, tofauti ukienda na baadhi ya nchi nyingine. So that's why hata nikiwa hapa nakuwa na feel kama niko home. Yeah, yeah. Yes. Na see you smile. She feels at home. Also you. Hapa ni nyumbani. Kuna mahali panaitwa Juja. Juja. Juja Maker. Huko ukiingia huwezi toka. Kweli? Hata Rose. Mtuma afanye kama yeye akupeleke Juja. Mtuma nadhani amesikia. Mtuma ufanye kama wewe, fanya kama wewe. Alright, talking of your songs, nimesikiza ngoma zako. Nimesikiza Shona, Maujizi, Maujizi na Elo. Yes, okay. Yeah. We, hapo nayo kuna catalog. Unajua hapa, niwaambie watu, I play their favorite songs 3 months before it becomes their favorite. Okay. So, part of the songs that I will be playing ni hizo tatu. Okay. So mkae rada. Akitoa tu video hivi. Na naenda nimemwambia naenda kukram Maujizi. Na nikama hapa nipige hata karaoke au si. Napenda bongo smoni. Napenda bongo sana. Oh, wow. Sana sana sana. Karibu sana. Ukaribie. Hivi, yani umesikia wasanii wa Tanzania ni kama mko na WhatsApp group moja. Yani mnatoa nyimbo alafu mnaangusha pale alafu kila mtu anatoa maoni. Kweli? Hapana, sio kweli. It's not true. It's not true. Ila tu unakuta labda sometimes wasanii wengi tunakuwa kwenye different group ambazo watu wanakuwa wanazianzisha. So ambazo zinakuwa zina mantiki unabaki, zingine unaondoka. Na kwa hiyo inakuwa rahisi sangine hata ukiwa unaachia nyimbo zinaenda kwenye hizo group. Lakini it's not easy kuachia nyimbo alafu kampa watu wa group wa judge. Sababu unaweza kupata disappointment that time. Ila I know kwamba some people, hata mimi niko na watu wangu ambao nawaamini labda 6 au 5 ambao nikiachi kabla hata kazi nikitoka kurekodi tunasikiliza na niambia hey, hii kali hapa, lakini uongeze kitu fulani. Sababu as a human being, hata kama uko na talent kiasi gani, you still need a people opinion kwenye kila ambacho unafanya. Yeah. Talking of that, kwa Wakenya tunajua kuna ofisi inaitwa Basata Tanzania. Tuelezee vizuri ndio at least watu waelewe. Basata, kazi ya Basata ni nini? Basata hawataki mchezo, ni kufinya. Eh, hapo kwa kufinya. Hapa ni kufinya tunagosea. Yaani ni ile wanajaribu kusaisha, as you know, artists nyingine tunakuwa tuna zile mood za studio, unaweza ukataka kuimba kitu ambavyo afu baadaye ukisikia wewe ukaona sawa kwa sababu maybe ukaisi ni neno limefungamana lakini bado liko wazi. Nasemia sana sana wanadili na vile vitu, unakuta unaimba nyimbo lakini zinakuwa zina maneno makali ambavyo kuplay, unajua sometimes hata ukiwa nyumbani enzi zile unaweza kukuta nyimbo ina play sijui naendwa ni nini, unaanza kujifanya kama mbona kama haifanyi kazi vizuri, kumbe unahofia ile nyimbo iendelee. So wanajaribu kutusaidia sana. Japo katikati hapa tulilalamika kidogo, walikuwa wanafinya sana. Kumbe jamani, kifinya kile kimoja mbili sio mno. Na sasa hivi tunaenda nao vizuri. Yes. Alafu hivi Dana umetoa EP juzi. Yes. Tell me about that. Tell me about that. About the EP. Nashukuru Mungu nilifanya EP kwa sababu mashabiki zangu walikuwa wanauliza Dana, haujakuwa na album, haujatoa EP, unatoa tu single. So nilikuwa na hii plan ya kuachia nyimbo na Davido, nikasema it's better niachie na EP. So nitaka nikate queue za mashabiki kwa wakati mmoja. So nimeachia EP
na EP yangu iko na nyimbo nne. Ya kwanza ni Teketea ambayo imefanyika na producer Tanzania ambaye anaitwa Moko Genius. Nyimbo ya pili inaitwa Shona ambayo imefanyika na producer wa Nigeria anaitwa Napji. Napji ni official producer wa Davido, ndio alio produce Shona. Na ya tatu ni Maujuzi, I know it's his favorite song. Friend, Maujuzi ambayo imefanyika na Mr. T-Touch, ni producer wa Tanzania. Na nyimbo ya nne ni nyimbo ambayo imebeba jina la EP nzima, inaitwa Elo, Diana Nyange featuring Davido, na imekuwa produced na Keshi Ofobi wa Nigeria. How was it working with Davido? How was it? How did you get there? Ulika kwa upole sana. How did you get there? Like, I'm so amazed. I know. Thank you. Yani, thank you. Thank you. I'm going to be emotional. I'm going to down. Okay. Seriously, kweli kabisa, ukimwongelea Davido, it's a very big international artist, na ako na chapa. Umeomba fea? Kila kitu. Umeomba fea? Eh? Umeomba fea. Yake ni ndege kwa. Ndege yake. Ukichelewa, ili si ndege tu. Ili haina, nikichelewa, nisubiri kidogo, ukichelewa, umechelewa. Ah, wee. Nasema fright, as you know, ukichelewa, umechelewa, inaga msubiri. Oh, wee. Kwa Davido, niseme jinsi ambavyo tumefanikiwa kufanya kazi. Unaweza kuhofia ukahisi ilikuwa kuna gumu sana, lakini naweza kusema na bahati na nashukuru Mungu sana, na nishukuru na management yangu ya Third Base Media kwa kufanikisha mimi kufanya kazi na Davido. Before sijafanya kazi na Davido, nilikuwa na I have a contact with him, tulikuwa tuna ile story japo sio sana sana. The time ambao nimetaka kufanya naye kazi, sikutaka kuongea naye mimi moja kwa moja, nilitoka. Why? No, I was like, Nikki, the way we talk, nikiongea, nilisha neza situkule serious, so, and I was serious in this project. Nikaacha management yangu, nikaambia waongea naye. You smart. Thank you. Mm-hmm. So, kaongea naye, kawa happy pia, akasema tuweke, tukaweka appointment, tukaenda kwake Banana Island, akasikiliza kazi. The things alikuwa anataka kikubwa ni he just wanted to listen the song before anything. I was like, no, I didn't hear the song. I was like, okay, the song is here. So akasikiliza kazi. After kusikiliza kazi, akaipenda. Akaipenda sana, I was happy, akawa shocked because ukisikiliza nyimbo ya Davido, mimi na Davido Elo, alikuwa shocked kwa sababu nimetumia lugha za kabila za Kinigeria. That Nigeria wana makabila mawili makubwa sana. Na Igbo. Yes, Yoruba na Igbo. So ukiangalia mimi nimeimba Yoruba, nimeimba Igbo na bado nikatumia ile lugha ya mtaani, Pidgin English. Na kufunza. Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu navifahamu kidogo. Kwa sababu nimekuwa sana Nigeria, nimekuwa nikienda na kurudi, sio nasikia watu wakiongea. Lakini shukrani pia nimshukuru my producer Keshi Ofobi. He's the one, he helped me so much kwa sababu I really sikuwa najua nani Igbo. Mm-hmm. Sikuwa najua Yoruba. Mm-hmm. Ila najua nilikuwa na I understand, you know, the Pidgin is always they just say hofa. Mm-hmm. how do now you, that is thing, see, small kabla sijaweka block in nyingi. So producer alikuwa ananiambia hapo umepiga, tunataka block in English, lakini block in yako sio, imevunjika sana. Yes, imevunjika sana. So akawa anasawazisha and we good. So after kulikuwa sikiliza nyimbo, he was happy. After 1 hour, mm-hmm, akasema let's go studio, let's finish this job, I like the song. So I was like, okay. Then we go studio, then wow, boom, the song is out. Yes, so alikuwa ametulia tu hivyo, ama alikuwa the video amepiga, anisa says come on. I know, they think I was, you know, sometimes unakuwa excited, lakini it's like you praying inside, you don't want him to make a mistake, you want him to do the perfect. Mm. So you're not, hauko ile, like, wow, anafanya, you just feel like, oh, wow, they got just, so you're thinking of praying, like, uko makini sana. Even if you see the video, kwa sababu tuko na video, he told his guy, the camera guy, to say, hey, recording session, afu utapatia, kwa sababu, atukua tunaplani kama tutafanya song that day, atukua hata na camera. Mm-hmm. So tuka record it na ndo akatupatia hiyo clip ya video. So if you see, I was like, I'm not the one, sikuwa na record, he's the one who was recording. It's not like I don't trust him, I know he's very good, but I want to make sure he's doing good. Yeah. Yes, tukafanya. Baada ya hapo tuka arrange video,
But ya video ilichukua time nyingi sana. Mm-hmm. Kusabu the time tumepanga kufanya video, akapata safari ya Marekani, ambayo likuwa naenda kwenye ile coming to America. Wow. As you know. Mm-hmm. So alivyoenda, ikabidi mimi nirudi tena Tanzania. Mm-hmm. Alivyorudi akaniambia, nikarudi, then tukafanya video. Yes. Msalimia ukimona tena. Mimi ni fan. Nitamwambia. I'm this close. This close to go to Nigeria sasa. Anyway. Hey Dena, hivi ngoma zako zimekuwa, sijui nisema umekuwa, yani you've grown, or is it that this is different? Oh, okay. Vile ulianzia, yani Kiswahili, alafu sasa vile, you've made it, it's broken international. Yeah, to Swahili, to even broken Nigerian language. Nigerian English, they say, they call it, okay. Kitu ambacho naweza sema, ni mwanzo nilikuwa nikifanya, nafanya music, lakini nilikuwa naitamani international marketing, lakini naweza sema bado nilikuwa na hofu ya kuthubutu kutumia lugha ngeni kwa kuhofia kwamba nita lose Tanzanian front kwa kutumia or some of the most of the East Africa, and I know wanapenda Swahili lakini still wana Kiingereza ni kingi zaidi. Lakini mimi I was still worried kwamba labda nikifanya hivi Kiswahili yao fans wangu hawataelewa kabisa, alafu nitawapoteza. Lakini vile unatoka nje ya nyumbani unakutana na watu, then una notice kwamba music is not the language, music haina language. Tulikuwa tunaimba hapa ile nyimbo la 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 la, tunaanguka kijicho chochote anaimba kitu gani? Hey Malueve, what happened to Malueve? Tulikuwa tunalala tu la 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 tu. Wani say sisi tulale tu, itakuwa anasema tulale kwa sisi tunaanguka. So ukikaa ukitafakari una notice kwamba music haina language. Tena especially ukiimba Kiingereza ni wengi wanaelewa. Kikubwa you need a good beat, good melody and a good production. Na hiyo ni kwa sababu nyingine ya kusema I need to change my music ili niweze ku-manage kuenda international zaidi. Na nimeona matunda kwa kubadilika kwa hii nyimbo ya kwanza na hiyo EP ambazo unazisikiza humo, nimeona matunda. Japo bado kwenye EP pia kuna nyimbo kama Teketea ni pure Bongo Flava na ina Kiswahili sana. Hata Maujuzi pia ina Kiswahili sana. Ila ukisikiliza leo, ukisikiliza ni kusikiliza Elo na ukisikiliza na Shona ndo unaona ziko more international Kiswahili, Kiingereza kingi. Yeah. Kutoka hapa kwenda mbele utakuwa bado unatanganisha lugha ama pia utatusingizia sisi wa Kiswahili? Mtanini, sasa sijui nikapiga Kijerumani. Hey, I like that. I really like that. Okay, kikubwa anachoweza sema muziki unajua unakuwa na vibe, eh? Mm. Unakuwa na vibe sana. So na hata hii nilofanya na Nabji, hii nyimbo nilofanya na Nabji Shona. Nabji alikuwa anapenda sana mimi niimbe Kiswahili, zile melody za Kiswahili ana enjoy sana. Sana I was like no, huku nishaimba sana. Nataka zile za adego. Sasa nikimwambia adego anacheka kwa sababu mimi I know kwamba pigeon zao lazima hivyo. Ndio maana akaniambia okay sawa, tukajaribu kufanya tofauti, ikawa ina Nigerian, ina vibe ya Nigeria lakini pia tukaweka kama house. And the things nime notice, most of the producers is from Kenya. Ukifanya nao kazi hawatataka wengi wafanye Kenya sana, kwa sababu ni kazi ambazo wamefanya, so they just want to do something different. Maybe kutoka kwa Tanzania. So kwa mfano nikionana na producer ya Kenya najua anakuwa na ile hamu ya kusema tufanye kama ile ya kwenu ya Tanzania, ile Bongo Flava kali. Mimi kuna ile ya Kenya ndo naitaka ile tofauti. So hicho ni kitu nime notice sana, ina tunakutana nayo sana studio. But for the next project, kutakuwa kuna hizi nyimbo ambazo nimekusha kutoa kwenye EP. Sema nikisema nyimbo naonyesha laptop kwa sababu nimeona zikitokea hapa. Sasa tutakuwa kuna EP, kuna nyimbo hizo nne zitaenda kwa muda, wakati ukifikia nitaachia collaborations zingine, na hata collaborations zitakuwa zina depend na watu ambao wanafanya nao. Nikiona hii collaboration hii ina demand mimi kuimba Kiingereza sana au kumix na Kiswahili au kuimba chochote, nitafanya. Kikubwa tu nawaahidi kuwaletea kazi nzuri ambazo najua mtapenda na mtafurahia. Kuna swali lingine? Sina swali, labda aelezee venye watu wanaweza pata the good music that is here already. Okay. Venye wataipata. Kwa mtandao nini, YouTube? Okay.
Nyimbo ya video yangu ya Dina Nyange featuring Davido Elo imetoka na inapatikana. Najua umekuwa ukiona hapa na utaendelea kuiona YouTube. Ukiandika tu Dina Nyange utakutana na nyimbo yangu, a video ya Elo featuring Davido. Pia utakutana na nyimbo ya Teketea, utakutana na EP nzima ambayo ina nyimbo nne, Teketea, Shona, Maujuzi na Elo. Na kingine ni kukwambia my EP inapatikana kwenye all digital platform, just digital platform like Apple Music, Amazon, Spotify, everywhere. So just keep streaming, enjoying, and don't forget to follow me on Instagram, natumia Dina Nyange, Twitter Dina Nyange. Just keep enjoying good music kutoka kwa Binti Nyange, and let's keep supporting our East African music. Thank you for being so nice. Thank you, Aki. Thank you. Ngoja kwa na ustadi mais tata sata sikuwa najua ndakupongeza vipi, but thank you so much. Oh, thank you so much. No, that is me. Ngoja, people from the audience have spoken. Bounce Nation, let me give her the message. Roots Radict Ken Kip says, "Uyo dem ako sawa." Asante. Sana. Sante. Dina Nyange shakuwa crush. Number two, MC Toto Mose. Uyo dem msho MC Toto Mose mwenyewe hajaoa. So inaweza kuwa poa kucheza kikenya na kitizi. Sasa huu ni baridi anasikia. But nisalimie tu. Hi to MC Toto Mose na Roots Ken Kib. Okay. Mmepata salamu from us. Hi. Wewe. Mambo tupoa zuu happen ukikuja class. I told you good things happen to come class. Anyway, ya mwisho dana tukienda. Ya mwisho ni shukuru wa Kenya wote wamenipokea vizuri sana. Paka naisi hapa nahitaji kupata land somewhere. Yes, please. Ili niweze kubaki. Na nishukuru wote watu wa media, niwashukuru nyie pia kwa kunipa time ya kuwa hapa, yeah, kwa kuongea na mashabiki wangu. I'm so happy. I don't wanna go home. You can go just so that you show face alafu urudi. Okay, sawa. Yeah. Apo sawa. Ladies and gentlemen, okay. Dina Nyange. Bye. On hashtag Bounce Nation. You heard it here first. Twende. Aye.